warahmatullahi taala wabarakatuh. Semuanya Mwenyezi Mungu wari vasuya arhensi na mota la parishukia leo. Nguze vimshukuri guvernueri mvia ilomba ya mheshimiwa Dr. Zaidu vo afanya mchungu ilomba wantu wasalia weshi urumijuza habari yangu na hadzina de executive ilomba dirakenchwa na mheshimiwa Nisi Walara Sakara Bajiriwa rona na leo na guvernueri mvia auja ndungi handa aja avoshile marhaba ikipirwa manadi ya dunga mana vamo jara mheshimiwa guveneranisi haruma suku za vira abuze a rambiye haruma ujimlifu wa wantu wa kavavu amba kabla ya hukama uhensi wa madhamana wangina na hiyo de kawainda ilazima ni kula mtu arege harma ihazi yae ata esukicho kwa wala ihazi yu irengwa ivula mtu wangina bezle razini ya kuambia yangu ya madelege ata madhamana ya baki amba mtu wende mahazini ata esukicho kwa wamba mabadili hu ya hechiri ikasha baha ya wantu raenshi harma chorongwa konsi extraordinaire rirengesha baha rimshukuria rimboshile marhaba hahushadidia ama wakati mwingi wantu wahika harma dhamana vya dhamana mvia dhamana uleweka tahajua wantu walawaki vali beu wantu upanga uzungu hawa wantu wangina wabori rirengesha baha harma tengulu wabori rengene ya handi amar tsoka vajima aina vahani romana nirtuji para oni tsoka vajima rimshangirie rumsaidie ha zimaslaha za ishwasha zwani munmo idola ya Komor tautaha ni malje mbogo yamba ronzi rakare gafu harma tengwe ri ono alama na dalili za mlezi ata regea hadi mbelzae ama vonti choka manadi chokao choka wajima na wae rimshangiri ritoe na sifikra zilo amalamu zungu ato jaliyali kenazo hahu hui siswa shanzwani mwoni mwa ideu la ya Komor. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hansimanjema za hungisa risibu shuria bahati na mfuzi umwema jula uvama na wanyumeni weishi siwa shanzwani Dr. Zaidu Yusuf.